Dunia ya leo imejaa unafiki, udanganyifu na ulaghai. Kutoka enzi zile nchi yetu ilipopata uhuru, kumekuwa na mabadiliko chungu nzima. Mifumo ya upigaji kura imebadilika toka siku za watawala waliopigania uhuru mpaka sasa karne hii ya 21. Inakisiwa kwamba ikilinganishwa na chaguzi nyingine za hapo awali, kila uchao idadi ya wapiga kura inapungua. Madai ya wizi wa kura katika chaguzi zilizopita yamekuwa jambo la kawaida, na wengi sasa wanalalamika kuwa hakuna demokrasia na hivyo basi hawaoni haja ya kupiga kura, kwani kwao ni kama kupoteza muda. Wengine wanahisi kuwa wamepoteza imani na wanasiasa, kwani watu hao wanageuka vigeugeu na kuwasahau wapiga kura pindi wanapopata vyeo. Madai yao ni kwamba hakuna mabadiliko yoyote na wafaidiki kwa lolote hata wakipiga kura. Wapo wengine ambao wanapuuzilia mbali zoezi hili la kupiga kura, ima kwa kukosa elimu na ufahamu au kwa hiari tu. Kiufupi, wapiga kura wanapungua na wanazidi kupungua kwa kiasi cha kutia hofu kila siku zinavyozidi kusonga. Swali sasa ni kwa wanasiasa, mtatushawishi vipi? Tunakumbuka na kukumbushana ndani ya Kumbukumbu, nami Sakina Rashid.